Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, siku zote huwa na kauli yangu naisema sana, kila jambo ambalo ni zuri ni sadaka. Leo nakuletea sadaka hii, itumie insha Allah, itakuwa ni yenye kusaidia biidhnillahi taala. Kuna watu ambao wanasumbuliwa na tatizo la miguu kupasua. Miguu inapasua sana, miguu inawaka moto sana, miguu inawauma sana, miguu inakufa ganzi sana, miguu inasumbua kweli kweli. Yani miguu hii, subhanallah. Na hii miguu hata mimi mwenyewe kuna baadhi ya nyakati ilinisumbua kweli kweli, kutokana na hii bodi nilokuwa nayo, mwili mbaya huu, mwili mnene nilokuwa nao ulikuja kanisumbua, kwa sababu nikawa nafanya mazoezi, nikaja nikaacha fanya mazoezi, au then nikajibweteka sana, nikawa mtu ambaye anakula kula ovyo, mlafi, kama na dance dance kasifanyi. I say ukisikia mtu miguu imekufa ganzi ni mtihani. Hii hali natoa hivi, wengi huwa hawajui tu. Natoa sadaka hizi, wengi hawajui, wanadharau tu. Lakini nafanya vitu ambavyo vishawahi kunitokea. Kama wewe ulishawahi kutembea sehemu kiatu mguuni kile cha kudumbukiza kikakudondoka, basi wallahi thumma billahi, na mimi pia nishawahi kufanya hivyo. Nishawahi kutoka miguu kwa mingi, miguu kunisumbua sumbua hii sana. Nikaenda hospitali ya Amana, huko Kivule kwetu huko kuna hospitali ya Amana. Nikaenda nikapima, sina ugonjwa. Tunagrama jambo fulani fulani, ugonjwa hakuna. Tunafanyaje? Daktari akanambia, kaka, naenda pale ukapime uzito. Mashallah, yule daktari hospitali ya Amana Kivule, dada mmoja hivi nesi hivi. Daktari nadhani yule. Kwa maana Mungu amlipe kheri. Nimetoka pale ofisini kwa daktari, nimeelekea kupima uzito. Wallahi nafika pale na inua mguu kuweka kupima uzito, kiatu sinda. Subhanallah, subhanallah. Ndugu zangu, hii miili hii si mizuri. Hii miili si mizuri. Nilikuwa na wastani wa kilo 164 kwenda 65 kitu kama hicho. Kilo 164 kwenda 65. Naongea kitu ambacho subhanallah. Ni kilo ambazo zilikuwa ni nyingi sana. Hii ni heavyweight. Hii ni heavyweight kweli kweli yani. Kilo 164 kwenda 65 hapa katikati nimecheza hapa. Kwa hiyo kupima nikakuta na kilo hizo. Then baada ya hapo naangalia kiatu sina mguuni. Nikarudi mpaka kwa daktari. Daktari nikaambia kilo, nafika pale na kutaka kiatu changu kwa chini, nikacheka sana. Nikaza subhanallah. Hadha min fadhili rabbi. Hakika hii ni katika fadhila za Allah. Kwa maana kuna nesha kama si lolote si chochote. Nikamshukuru Allah. Nikamwambia kilo zangu, kana bana kilo zako ni nyingi kaka. Katika mwili wako uliokuwa nao, ganzi yako uliokuwa nao, kilo zako ni nyingi. Punguza mwili. Punguza kilo. Ndipo hapo sasa katika kupunguza mwili, kupunguza kilo, nikatumia asbabu tofauti tofauti. Miongoni mwa asbabu nilitumia ni hizi dawa za mitishamba kwenye kujichua chua. Sasa miguu ilikufa ganzi kweli kweli, yote miguu ilikufa ganzi, kwa sababu mishipa hiyo ilikuwa haipitishi damu vizuri. Sasa kwenye kujichua nimetumia dawa nyingi sana. Alhamdulillah ala kulli hali. Kwa hiyo na wewe pia nakwambia hizi dawa usidharau, kama miguu yako inakupasua usidharau hizi dawa, kwa sababu maradhi tunayo, hii miili mingine si mizuri. Lakini mtendo uliokuwepo sasa hivi kuna tengine mili membamba, lakini anapenda maradhi kama haya, subhanallah. Sasa kama yeye anasumbua matatizo ya miguu kupasua, tumia dawa hizi. Jambo la kwanza, afuta ndimu au limao. Utapokuwa umepata, tengeneza juisi yake upate ujazo lita moja. Juisi yake upate ujazo lita hiyo moja. Then baada ya hapo, utapokuwa umepata ndimu au limao, tafuta chumvi ya mawe upate ujazo wa kilo nzima hii chumvi ya mawe. Sawa? Lakini baada ya hapo upate na karafuu tunda. Karafuu tunda zile ziponde ponde, pate unga wake au unga wa karafuu upate ule. Hii dawa baada kwa hivyo utakuwa unaitumia katika mtindo wa design hii. Zingatia tena chukwambia, tumia katika mtindo wa design hii, itakusaidia bi idhnillahi taala. Kama mtu anasema miguu yake inapasua au miguu yake ina ganzi au vyovyote vile, basi cha kufanya, chukua hii dawa, chukua hii maji ambayo ni juisi ya ndimu au limao, upate ujazo lita moja, glasi moja weka pembeni. Baada ya hapo chukua usawa wa karafuu tunda, kikombe cha kahawa, utamixi mule kikombe kimoja, changanya mule katika ile juisi ambayo ya limao. Chukua na chumvi ya mawe ujazo kama huu, chumvi ya mawe ni tuseme kama vijiko vitano wa chumvi ya mawe, utaviponda ponda wewe unga kabisa, utachanganya vizuri kabisa, then koroga vizuri, koroga changanyike vizuri zaidi, sawa. Then baada ya kukoroga changanya vizuri, unatakiwa ufanye upate kitambaa cha kisafi kicho kizuri, utakuwa unachovya, then utakuwa unajichua katika mwili wako. Let's say kama huu ni mkono huu, unaona huu ni mkono,
utakuchua, utakuwa unachua vizuri kabisa hivi, utakuwa na uchua toka hapa chua kuja hivi uje kutoka katika vidore, sawa. Lakini kwa mtu ambaye mwenye miguu kusumbua, chua usawa goti, peleka mbaya kwenye unyayo, chua kutoka katika vidole. Na sana sana baada hapo utakuwa unachua kwenye unyayo kwa wingi. Chua kwa nguvu sana kwenye unyayo, chua dawa kwa wingi kwenye unyayo. Insha Allah itakuwa ni kusaidia biidhnillahi ta'ala. Ndugu yangu, usizarau dawa. Dawa zipo nyingi sana, na tabibu yote atakayokuambia dawa hii inasaidia masuala ya tiba za asili kwa matatizo ya gans, tumia. Tumia, hujui wapi utakapoponea. Tumia, insha Allah utakuwa ni mwenye kupona. Alhamdulillah. Kama wewe pia una kilo nyingi, punguza kilo. Bas diet ufanye, tumia dawa za kujichua, fanya na mazoezi, uwe wala unakimbia kimbia, uwe unatikisa mwili ili uwe mwili uwe katika mazingira mazuri. Alhamdulillah, nimetoka hata kilo 165 nizikata mpaka afikisha kilo 107. Sasa hivi nacheza huko 107, 105. Na insha Allah natahidi sana nikate tena zifikie wale kwa kilo 90 au kilo 80. Ndio wastani utakuwa mzuri zaidi. Kwa hiyo mkiona mipungua ghafla, msishangae, kwa sababu tu mwili mikubwa sio mizuri. Ndugu yangu, ninachokuomba punguza mwili wako. Mwili mkubwa sio mwili mzuri. Tumia hizi dawa, inshallah zitakusaidia. Wewe miguu inakupasua, wewe miguu inakufa ganzi, tumia hizi dawa, inshallah utakuwa mwenye kuwa sawa biidhnillahi ta'ala. Jina langu naitwa Al-Habib Mangulingwa au Sheikh Yasin. Ninachokuomba usahau kusubscribe. Ahsante.